Kesho na bidada Asia anafuata binti yake Nergis na kumwambia hivi, mwanangu, tunaenda kupata dina mimi na Mahiri, kama itakupendeza basi na kuomba tuongozane kuelekea kupata dina. Lakini bidada Nergis anambia, mama, mimi siongozane na nyinyi, ninachokitaka mimi kesho kwenye birthday yangu baba apate kufika, akimaanisha bwana mkubwa Kemal. Kemal alikuwepo jikoni, akafuatwa na Asia na kuambiwa kwamba hivi, kesho ni birthday ya binti yako Nergis, tafadhali na kuomba upate kufika na itakuwa vyema binti yako aweze kufurahia. Bwana mkubwa kwa kuwa alipewa mwaliko, tabasamu la Kemal lilipata kuonekana, yani alibaki akichekelea kinoma noma. Hasa kwa upande wa pili, mzee mkubwa Mahiri alikuwa anapigwa makeup na bwana mdogo huko, anakuambia bana, baba paka mafuta kwenye nywele zinukie, mwanangu umependeza, yani baba la moto pie bonge moja la hensa, tai hiyo imekaa fresh. Mwisho wa siku baada ya kupamba kila kitu kakaa sehemu yake, akatoka nje akakutana bwana mkubwa Kemal. Kemal anapewa shukrani zake za dhati kwa kuweza kuweka swala zima sawa, kwa sababu alipata kuambia hivi Raki ndio mhusika kila kitu, huku akimwambia kwamba hivi mimi naenda dina pamoja na bidada Asia. Hasa bwana mkubwa Kemal kusikia vile anakumbukia miaka 17 nyuma ambako alinaye akiwepo na Asia alipata kujiandalia kidina fulani hivi cha kinyamwezi kidogodogo pale nyumbani kwake, huku akijaribu kujimiminia mvinyo hapa na hapo akifurahia ule umaskini wao ambao kipindi hicho miaka nyuma alikuwa nao bwana mkubwa Kemal. Mwisho wa siku akaplay muziki, akamnyanyua bidada Asia waweze kuserebuka wote, huku bwana mkubwa Kemal akimwambia hivi, Asia, ipo siku nitakuwa tajiri na hivi vitu nitakufanyia vitakuwa ni vya kuambia visikiza wewe, acha ndoto zako za kuota. Mwisho wa siku bwana mkubwa pamoja na bidada Asia wakaendelea kuserebuka. Hasa jioni yake ilivyofika, bwana mkubwa Mahiri alimchukua bidada Asia na kumpeleka mpaka eneo husika na kupata dina. Hasa Mahiri anachotaka kwa huyu bibi ni kwamba hivi, kwa kuwa sasa hivi anamjua kwa kiasi fulani hivi, basi Asia amwambie vingine ambavyo bwana mkubwa Mahiri havifahamu. Asia kabidi amnyoshee mkeka mzima kwa kumwambia kwamba hivi, mimi nilipata kuolewa na mwanaume ambaye familia yangu ilikuwa haimpendi, kwa hiyo nikazaa naye watoto wawili, akaondoka na kuniacha kwa sababu tu ya tamaa ya kimaisha. Sasa hivi nimesikia yule mwanaume amemuoa mwanamke mwingine mwenye pesa. Kwa sababu huyu jamaa ni bwege sana. Kumbe bwana mkubwa Mahiri ajua anaongelewa hapo ni bwana mkubwa Kemal. Mwisho wa siku akaendelea zao kupiga story, huku mshikaji Mahiri akamwambia, mwanao yule kanifanyia vitoko sana, unajua mwanao yule kanivasha. Unasemaje? Kweli, yani angalia na hichi kitai kama cha waiter on wewe Mahiri kweli. Mahiri kana furahia kweli, alibadilishana mawazo na bidada Asia. Sasa kwa upande wa pili bwana mkubwa Kemal, usingizi ya uji, usingizi ya ufanyi chochote, kalala bidada Helen. Mwisho wa siku inabidi tu aondoke kwenda nje kushangaza kuangalia dunia. Hasa kati natoka nje kwenyewe, sasa ndo anapata sasa kutana na Mahiri pamoja na bidada Asia wanarudi nyumbani. Sasa Asia kati ameshuka kwenye gari, angaza kichwa hivi, akapata kumuona Kemal usawa dirishani anatazama. Kwa hiyo bwana mkubwa Mahiri akazima zake gari pamoja na Asia yake akaelekea kulala, huku bwana mkubwa Kemal kiherehere kikamwishia hapo na akaingia zake ndani, huku machozi yakiwa yanamtiririka.